nieto. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko shehia ya Mapinduzi, mtaa wa Mkele. Haya ndo maji yanayotoka ya zawa kwa sasa hivi. Haya ndo tunotoka nayo, maji tunotumia ndo haya. Tunakuombeni muyaone wananchi, muyaone serikali. Hii ndio hali tulokuwa nayo kwetu huku Mapinduzi Mkele, ndo tunotumia maji haya jamani. Nayaona haya yanavyotoka kwenye bomba, nayaona maji yanavyotoka kwenye bomba. Hayo ndo maji yetu tunotumia na Ramadhani hii wa ungwana. Hebu tuambieni kweli, huu ndo ungwana? Huu ndo binadamu? Haya ndo maji tunayotumia sisi huku tuko Mkele, kwa basi Huseni Mkele yake yote, shehia Mapinduzi yote, ndo tunotumia maji haya. Haya mnayaona haya. Salamu alaykum.